Welcome back to Aludah Klemarz TV. To get daily trending news and celebs updates, hit the subscribe button and turn on the notification bell. Ona msichana anapanda na makucha. Maria uchokozi. Nistatunje hiyo bado. Hii itaitwa magi. Hapa ndo mwisho hapa. Mangrove. Hiyo inaitwa Rhizophora mucronata. Wewe hata si mangrove. Rhizophora mucronata. Hiyo species. The species inaitwa Rhizophora mucronata. Kidogo tu hii ni simia wiki. Hapa inaitwa Avicinia marina.